Tapi, amai sampai lewat itu nih, sampai ke apa si Pao nih? Tapi, begitu. Oh, mana lagi? Sino yule ni lo kuambia, lo kuaba. Endo hilo. Ibu tu fati. Oh no. Hina nene fahamishwa hapa waru zunguruka zunguruka wengi ya hapa wengina wakiliwe. Hebu subiri kwa subiri. Unaelekea wapi? Ilikuwa naelekea huku na katisha chochoro chochoro hivi nipenye niingie nifike huko ndako, lakini kila mara nazungumka mpaka macho yambiruka na kichwa. Ufike wapi? Kwa mjomba Kiki. Kiki. Ah! Huyu itakuwa Sheki Rudi. Ndio huyo. Eh, sehemu hiyo si. Unafanya nini? Subiri. Ndesa. Eh? Ngoi nakwambia la nguvu. Kweli? Yana. Handsome. Kama anatoka Marekani nakwambia. Eh. Eh. Ora, isiyo. Eh. Wewe umetoka Madden China au? Na nguo yako imetoka UK. Hebu. Kwa hiyo wewe unaenda kwa Sheki Dusi. Eh. Si ndio? Subiri usije ninyambulia nguo yangu. Kitu. Sheki nani hapo eh? Mjomba wangu. Eh, tunakukuta mata kubaya. Ah, ile unielekeza. Eh, tukielekea mara kwa. Tunakujua. Haya. Sikitu. Eh? Tunachelewa safari yetu. Eh, hatumpeleki tena? Ah. Mwenzetu. Ah. Ana kitu. Ah. Ni chononi kwa wapi? Ah. Wache si. Umeishiwa. Ah, shako sawa rembo. Ah, mseke ni nende. Ah, kwanza nenda na nkirudi mpaka watafuta wale. Eh? Eh? Tezea mia wege.